Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Kajiado wameandamana kuhusu mradi wa mkataba wa umma wenye shilingi zaidi ya milioni 119 ambao umekwama kwa muda wa miaka minane. Wenyeji wanadai kwamba mradi huo umeathiriwa na malumbano ya kisiasa kati ya Gavana Joseph Lenku na aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo David Nkedianye. Kandarasi ya kujenga mkataba huo, mtazamaji, ilitolewa wakati wa kipindi cha mwaka wa fedha mwaka 2014 na mwaka 2015 na aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo, lakini umesimama baada ya yeye kuondoka uongozini. Mradi huo ulikuwa kukuza uzoefu wa kusoma miongoni mwa wakazi katika kaunti hiyo, lakini haujafua dafu. Jengo la maktaba hiyo iliundwa ili kuwa na kituo cha utamaduni, kituo cha habari, kituo cha burudani na kutoa mafunzo kwa watoto. Angelikuwa mahala ambapo watoto wetu angelikuja baada ya kufunga shule, angelikuja kuomba vitabu, na sio tu watoto wa shule ya msingi, shule ya upili, hata wale ambao wako katika universities wangepata fursa ya kukuja kufanya hapa research. Mradi huo ulistahili kufadhiliwa kifedha kila mwaka hadi ukamilike, lakini kwa miaka kadhaa uongozi wa sasa unashutumiwa kwa kutotekeleza mradi huo wakati wa kutoa bajeti ya kaunti hiyo. Karibu imechukua miaka 9 sasa na bado haijaisha. Unasikia kila mwaka inatengewa pesa, ama siku wakati mwingine hautengewi pesa, mwaka mwingine unatengewa pesa, lakini mpaka saa hizi maktaba bado haijaisha. Wenyeji wametaja siasa duni kati ya gavana Ole Lenku na aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo, hali ambayo imewanyima wakazi fursa ya kutumia maktaba hiyo. Mradi huu ulianzishwa na gavana wa kwanza wa Kajiado, na alijitahidi sana, maana alikuwa karibu kukamilisha. Alipoondoka gavana ambaye alichukua, aliangalia mradi huu na akaona ya kwamba akiumaliza mileage itakuwa ni ya yule gavana wa kwanza. Shilingi milioni 25 iliyotengewa mradi huo katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2020 hadi 2021 bado hazijatumiwa.